wewe polisi, wewe polisi. Wewe ule askari, wachana na hiyo wananchi, wewe askari, wewe ile tafuta wale wakutu wakuja changa, wachana na wananchi wakae. Wachana na wananchi wakae, acha wamama wakae hao mama. Hao mama hawana enda tafuta wakora huko msituni huko. Wamama wachana na wamama wakae. Hakuna mtu anakuja kufanya kazi hapa. Ama namna gani? Wakati wakora wanapatikana usiku kuua watu, nyinyi hampatikani. Saa zile hakuna maneno ndio mnapatikana hapa. Wacha ile maneno yenu hiyo. So wacha wananchi wakae. Wananchi wanakuja kuona mimi. Ah, wamama ndio watafunga mimi kwa leso kupeleka kwa gavana ya Bungoma huko. Yeah. So mimi nimefika hapa ili kuungana na nyinyi.